Do you know in Jacaranda you have caused deforestation? Then, believe me, you will deforestation to create up a drought. Then after the drought, there's no rain in Jacaranda. Do you know kuna rain? There's no rain. Mbona ulikati mti Jacaranda? Then, nikuulize Ruto, umesoma kusema tu kweli. Badala ya kuongelea mambo ya economy, wewe uko hapo unaongelea si mambo ya climatic changes, juu nini. Sisi Ruto tulienda shule tukasoma. Tumefika mpaka form 4. Hata kama mimi sikusoma, nilifika class 6, nikaenda Saudi, sina shida. Lakini mbona usitatue shida za Wakenya kwanza? Tatua climate ya Kenya ndio tatue na climate ya Afrika. Kama sasa unakatakata miti sijui ukifanya nini? Acha nikuambie, Ruto mimi sikuogopi na nimekuambia kama mwanaume mzima. Tafadhali kama unajua unafundisha tu mambo ya climate. Sasa tunaelekea kupanda mahindi. Patia Wakenya mahindi, mbegu za mahindi na mbolea. Na wewe atuoli, wewe mjinga, wewe atuoli. Na tumbo lako kubwa. Nikifika Saudi nikikulilia na kwambia nateswa na Mwarabu ushughuliki. Ofisi sasa hizo ofisi ya embassy ya Kenya imefungwa. Ninainua mikono juu nikisema kinisaidieni, saidieni. Ofisi inaniambia mimi sikutuma ukuja Saudi Arabia. Tumu umekelea mbele na unalana wajukuu wako. How? Mwanaume uko na 60 years. Tafadhali nani atuoli. Shughulika na mshahara wa Kenya. Wafanyikazi wanalipwa 6000. Mfanyikazi afai kunalipwa 6000 hapa Kenya wa nyumba. Anafaa kulipwa kuanzia 10. Hata kati ya ushuru ndio apate kitu alipe nyumba afanye 1 2 3. Kama ni Saudi anafaa kulipwa 2000 riyals. Saudi riyals. Kila mshahara inafaa kuongelelewa. Kenya anapotoka hapa ashughulikiwe. Mshahara pia kuwe bora. Na pia condition, working condition. Ashughulikiwe bora. Kama ni mambo ya passport shughulika. Kama ni Wakenya washughulikiwe. Mkenya kama ameshindwa kufanya kazi Saudi Arabia arudishwe. Tiketi kuwe to and from. Na nimemalizia hapo kama Mama Soto, the coming actor.